tunajua kwamba nyoka ni mnyama ambayo mimi kwanza naiogopa sana. Hata nikiona ile imekufa mimi huwa natoroka. Nimesikia kwamba wakati wa mazinduzi ya hii BBI aliyekuwa waziri mkuu Raila amesema sasa nyoka imetoka. Hapa nyoka ikitokezea kuna mtu atabaki kweli? Kwa hivyo tunataka kusema this BBI document. Na ndio maana sasa kidogo unaona tunasema wengine labda unajua mambo ya nyoka na uchawi haiendi mbali. Sasa zingine tunakwanga na that discussion. But I want to say this. If BBI is about uniting this country, then let us do it with humility. Nimwambie Raila apunguze hasira. Apunguze azimio yake. It's not, BBI is not a matter of life and death. Kenya will be there beyond BBI. Lazima tujali hawa watu wa sokoni ambaye Chomba alikuwa anatetea. Haki yao iko wapi katika hii BBI? Tunataka tuzungumze, tuseme kwamba tukibadilisha katiba, hii corona imetufinya kiasi gani? Baka lazima tujue pesa hii tunatumia kwa BBI. Tungetumia kujenga masoko ndio hawa wafanyabiashara wadogo wapate biashara, ama tutumie kubadilisha katiba. That is the discussion we want to have in this country. I am so happy that everybody, the conversation has changed. Even during Jamhuri Day speeches, the conversation of the wheelbarrow was there. In Mombasa, they discussed the wheelbarrow. In Kilifi, they discussed the wheelbarrow. We must change the conversation ili siasa za Kenya na viongozi tukizungumza tuwe tunabeba azimio na matakwa ya wale waliotuchagua.